Tunashughulikia mambo ya fedha. Wewe unaondoka bila kuaga na mipango gani? Bila hela zetu. Mimi nilienda kujisaidia. Jamani mambo ya wewe. Alafu bwana wewe, usitotee mchezo kwenye mambo ya pesa. Kanisa. Sio hivyo. Pesa ni zetu. Ndio. Kweli. Haya ni mambo ya pesa. Haya fanyi mchezo. Eh. Ndio. Tunapata hela sisi. Eh. Asija kama ameenda kutuletea penya wewe ni kwa ajili ya kuchua hela. Umeona la maana. Lakini ndugu zangu, tumejiwekea kanuni zetu. Ndio. Kama kanuni zetu tumejiwekea, basi sheria ifuate mkondo wake. Ndio. Sheria ifuate mkondo wake. Ndio. Fine. Jamani ndugu zangu nisameheni bwana. Ilienda nilishikwa nimeenda kujisaidia. Sasa mbona tunafanyana hivyo? Ah, sio kufanyana hivyo. Umetukosea pakubwa sana. Lakini jamani, mimi nilikuwa naomba. Kwa sababu leo ni siku yetu ya mwisho. Leo ni siku yetu ya kuchukua mihela yetu. Tusipoteze muda. Tunavunja. Tunaanza tena. Tumsamee tuendelee. Tetea. Mimi ndo bwana mtendao wa mashtaka. Vicoba oye. Vicoba safi. Safi. Zipo. Kibao kabuna ulichopanda. Jamani hii zipo. Kibao kabuna ulichopanda. Mwazibu. Nipo. Yaani wewe ni mtu muhimu kweli, mimi nasemaje? Yaani sisi tumepata mwazibu. Uongo uongo. Lakini mwenyekiti hata sisi wanachama tuna muhimu. Ndio mna muhimu lakini sio kama huyo. Sio kama huyo. Tu muhimu. Washika funguo. Tupo. Hizi zenyewe hizi. Ndio. Usije ukaita funguo zenu za vumbani kwenu. Haya. Mara mwisho tulikuwa tuna shilingi ngapi? Milioni 15. Shilingi ngapi? Milioni 15. Wakati mnasema hivyo mmefunga milango huko. Ah. Sawa sawa kwenye kitu ndo ya kwanza. Mwazibu ilikuwa shilingi ngapi? Milioni 15. Jamani zipo. Sasa washika funguo. Pesa! Fungula, fungula, baba! Fungula, baba, tuingile!
mbwembwe. Hadi wana macheju wao. Sio mbwembwe. Mambo ya hela ndugu yangu hataki kufala. Milioni 10 na 5. Wewe fikiri mchezo. Fanyeni mna madeni wangu. Wanga chukue nani? Mwali ana neema kesho. Hela chakwa. Wanajie wana mstupe pressure hapa. Ndio ila nini? Ndio kama mtakosea. Ndio mshuko. Mwenyekiti, hamna. Eh? Hamna. Ah. Ili swala ni zito. Aulizo mwasibu na washika funguo. Haiwezekani kabisa. Haiwezekani. Hivi kiraisi. Milioni 15 hamna. Ah, baba wewe. Haiwezekani kabisa. Mwasibu anahusika vipi hapa sasa? Mwasibu si ndo anakana hela huyo. Unaanza mwasibu anahusika vipi? Jamani. Mna matatizo gani? Matatizo hela hakuna. Ah. Mwaka mzima ili box na hela zake niko nazo. Mlikuwa mnazikuta msikuti? Sasa kama ulikuwa unaziona ndogo je? Leo ndo nisione ndogo makazini. Milioni 15 ndogo. Jamani wanachama. Hapa mimi naona kuna mchezo unaendelea. Mchezo gani? Tena mchezo hatari kweli kweli. Mchezo gani? Hapa kuna mwanachama kaja na hela ya chuma uleti. Tunachotaka sisi hela zimekwenda wapi? Mimi ndio ndugu zangu mnamuelewa kweli huyo? Mnamuelewa kweli swala kama ule? Kila Israeli mtukuelewa. Sasa tunatakaje? Tunataka hela. Tunataka hela zetu. Chukueni. Siambia bado chuma ulete hapa sisi. Jamani. Tulieni nikwambieni kitu. Si wanachama tumetimia? Ndio. Kikoba si tunando tunavunja leo? Ndio. Si pesa hakuna? Ndio. Ipo hivi. Tuchukua nini wote wana kikundi? Twendeni wapi? Kituani tukatoeni ripoti. Tukamripoti mwakazina pamoja na mwenyekiti wake pamoja na mshika funguo. Ndio. Twendeni hapo mwenye ripoti. Habari hii. Tunasemaje na chama wengine? Hapo. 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 Mbona anatucheka? Aka. Kwa hiyo wenyewe mmeamka kujitutumua wenyewe mbona mwende polisi? Ndio. Ha? Tukatafute haki yetu. Kwa ushahidi gani mlikuwa nao wakati wewe mama? Mnavojitutumua kutoka hapa mguu mosi mguu pili kituo cha polisi. Mmesajiliwa nyinyi? Na wauliza nyinyi mmesajiliwa? Lakini sikiliza nikwambie. Sawa. Yaani swala la upotevu wa fedha na maswala ya kusajiliwa hivyo havi uhusiano. Tunachozungumzia hapo upotevu wa fedha milioni 15. Sawa? Hapo sasa nielekeze. Mimi sitaki karaha. Mimi mwenyewe roho yangu na maisha ya wanangu na familia yangu niliweka lehani. Kukaa naye ndani mchezo. Hapa benki. Kwa leo hii ndio unajua paso benki. Ni mwaka mzima hela nimezitunza. Nimekuja na bukula zenu nataka kuniletea kelele. Sitaki mtu hapa. Hadi kama nikaangalia neno la bukula. Ndio ilivyokuwa. Hapa kama zikuta kaanga. Sio bure tumezungukwa. Tena sana. Alafu sikiliza. Ile choo kipi ndo katumia kujenga. Sikiliza wewe mama, sawa? Wewe mama usitani. Usituone sisi mambo mbombo, sawa? Tutauza hichi kibanda chako unajua. Watu wame mtola hapo. Jamani, tusifike mbali. Tusifike mbali. Kutokana haya maswala mmeataka wenyewe. Kivipi? Mmeiona hii? Mmeiona? Kiingereza sasa. Iko Kiingereza. Swala sisi tumeiona, hatujaiona. Tunataka sisi hela. Pesa yetu. Sasa hii ni bank statement. Yaani ndio nini? Mambo ya shule. Hii ni kwa ajili ya kurekodi miamala inayoingia na kutoka benki. Wewe hata sisi tunalo hilo buku ambalo tunaweka rekodi zetu. Sasa tumejua kwa milioni 15. Sasa pesa zenu ziko wapi?
Ndio atuambie vizuri huyo. Hamwezi kuzipata kwa mfumo huo. Laiti kama mngekuwa mmesajili, mngekuwa mnatambulika kisheria. Leo hii mngemkamata huyo mwasibu na kumpeleka kwenye vyombo vya sheria mkapata haki. Ah, wewe na wewe. Alafu wewe. Kutokana hiki kikundi kijasajiliwa. Mama sikiliza. Kutokana hiki kikundi kijasajiliwa na hii bank statement inaonesha miamala yote inayoingia na kutoka katika kikundi changu kingine ambacho kimesajiliwa. Mimi ni mwasibu wa kikundi hiko. Na wapa elimu hiyo, mwende mkasajili kikundi chenu, hapa hamna chenu tena. Hamwezi kupata haki. Wewe. Subiri kwanza. Baba, subiri kwanza. Ndugu zangu, kama nilivyosema mwasibu mgeni, tukasajili kikundi chetu kwa ajili ya kupata akaunti. Bwana mingu anaondoka na boxi bwana mingu. Ndio hapo. Kwa hiyo wewe ndio unipa ubaya.